Online TV. Waraka wetu unasema Shura ya Maimamu Tanzania, waraka wa Idi al-Fitri mwaka wa Kiislamu 1446 sawa na Machi 31, 2025. Utangulizi. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa fadhila nyingi. Tunamwomba azidi kuturehemu kwa hili na mengine. Aidha, kutoka moyoni kabisa tunawapongeza waliofunga saumu ya mwezi mtukufu Ramadhani kwa kutekeleza amri hiyo kubwa kutoka kwa Mola wao muumba wa kila kitu. Kuacha mambo unayopenda kama vile kula, kunywa si jambo dogo. Kuacha unachokitamani kwa mwenza wako ni jambo la subira kubwa na utiifu kwa Mola muumba. Tunawatakia mafanikio wafungaji na tunamwomba Mwenyezi Mungu awapokelee ibada hii tukufu walioitekeleza. Sehemu ya kwanza tunazungumzia matarajio baada ya kufunga. Matarajio ni nini? Moja ni ubinadamu. Saumu ya Ramadhani ina mafundisho mengi ya kiroho na ya kijamii. Kiroho ni utii wa hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba na mtawala wa ulimwengu na maisha ya kila mtu na kila kitu. Katika ibada hii ya mfungo wa Ramadhani, miongoni mwa mafundisho yake ni hisia za ukosefu wa chakula, tatizo la maji na mengine mengi mazito. Mtu aliyefunga saumu anapopata taarifa ya njaa au ukosefu wa maji, ni rahisi kuelewa uzito na ukubwa wa tatizo. Tanzania inamdai maiti maskini mpaka shilingi milioni 50 na kuzuia mazishi yake mpaka fedha hiyo ilipwe. Ni kwa sababu ya mafundisho ya ubinadamu tunayoyapata katika dini tukufu ndiyo Shura ya Maimamu Tanzania mara kadhaa imekuwa ikitoa huduma mbalimbali, ikipeleka msaada wa chakula, maji, dawa na nguo kwa wafungwa na mahabusu magerezani. Pia msaada wa chakula kwa familia za waliofungwa na wale waliozuiliwa magerezani. Vile kwa familia za raia waliotekwa na kupotezwa kabisa. Shura pia walipia faini wafungwa wenye makosa madogo walioshindwa kulipa faini zao. Ni kwa sababu za ubinadamu, Shura huandaa zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya wananchi wa Palestina wanaoangamizwa na majeshi ya uvamizi ya Israeli. Kwa hakika saumu iliyofungwa kwa misingi yake na kueleweka lengo lake hujenga utu katika jamii. Maadili. Funga inakataza kusema uongo, kufanya ubadhirifu, ufisadi, ulafi. Inakataza kupoteza muda, kudhulumu na kutenda mambo yanayoleta uharibifu kwake mtu binafsi na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hakika funga hujenga maadili ya jamii. Uhuru. Miongoni mwa matarajio ya funga ya Ramadhani ni kuwepo na kustawi kwa jamii yenye utu, mapenzi na iliyo huru. Katika lengo hilo la ustawi wa jamii, miaka 1940 Waislamu wa Afrika Mashariki waliunda shirikisho kubwa, East African Muslim Welfare Society. Chini ya shirikisho hilo huru walipiga hatua kubwa katika elimu, uchumi na utoaji wa huduma za kijamii. Kwa bahati mbaya kwa Waislamu na nzuri kwa serikali, mwaka 1968 serikali chini ya rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bila ya kutenda haki, ilivunja shirikisho hilo kubwa. Mwaka huo ilisimamia kikundi mahsusi kilichoongozwa na Bwana Adam Nasibu kuunda chombo kilichopewa anwani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Baada ya kuundwa chombo hicho, serikali iliwalazimisha Waislamu wote kuongozwa na chombo hicho. Matokeo sasa, Waislamu wa Tanzania wametiwa katika utumwa wa kidini, wamesukumizwa ndani ya mifarakano mikubwa sambamba na kuporwa wakfu na maendeleo waliyopata chini ya East African Muslim Welfare Society.
Maisha yetu kama Waislamu na kama Watanzania, ili tuishi kwa hadhi ya binadamu kama alivyokusudia Mwenyezi Mungu aliyetuumba, tunahitaji uongozi bora. Hili ni hitajio kubwa la maisha ya binadamu tukiwemo Watanzania. Kwa muktadha huo, tunahitaji uongozi na serikali bora. Tunahitaji serikali yenye misingi ya haki iliyopatikana kwa ridhaa ya wananchi na inayowajibika kwa watu wa taifa lake. Serikali inayoheshimu sheria, inayotambua na kuheshimu uhai na uhuru wa watu wake katika nyanja zote za maisha. Kwa dhana hiyo, Tanzania mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Oktoba 2025 wananchi watapiga kura kuwachagua rais, wabunge, madiwani na kwa Zanzibar wawakilishi. Aidha, msingi wa kufaulu kwa tukio hilo kubwa ni maelewano ya kijamii, kisheria na kisiasa. Maelewano hayo huzaa msingi mwingine muhimu ambao ni amani kabla na baada ya uchaguzi. Hali ya kisiasa nchini inaonyesha maelewano hayo kati ya jamii na serikali hayapo. Jamii ilitoa maoni yao ya katiba mpya ya taifa, lakini serikali imeyazuia. Maelewano ya kisheria pia hayapo. Kwa mfano, bunge lilifuta sheria ilikuwa inaruhusu TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na kuagiza usimamizi na tume huru ya uchaguzi, lakini serikali ilifumba macho, umesimamiwa na TAMISEMI. Maelewano hayo pia hayapo kati ya chama tawala na vyama vikuu vipya vyenye watu wengi. Zaidi ya hilo, vyama hivyo vimetoa misimamo mizito inayokinzana na chama tawala na hata serikali. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kama makubaliano ya kitaifa yaliyofikiwa kuhusu mabadiliko madogo ya katiba ya nchi na baadhi ya sheria hayataongoza mchakato wa uchaguzi, watazuia uchaguzi huo usifanyike. Chama tawala CCM kwa upande wake kimesema uchaguzi utafanyika bila ya makubaliano hayo. Chama cha pili kwa ukubwa katika vyama vipya, ACT Wazalendo, kimesisitiza kutumika makubaliano hayo na pia kinapinga kufanyika uchaguzi wa Zanzibar chini ya mfumo wa siku mbili badala ya siku moja kama ilivyokuwa awali. Kwa ufupi, hayo ndiyo mambo mazito ambayo Waislamu wa Tanzania tumeyatafakari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumetafakari nafasi ya Mwenyezi Mungu, nafasi ya Mola wetu katika maisha yetu, ubinadamu wetu, maadili yetu na uhuru wetu. Tumetafakari maisha na wakati mgumu wanaopata ndugu zetu wanyonge wa Palestina. Pia tumetafakari usalama wetu na taifa letu kwa ujumla. Tumetafakari umoja na wakfu zetu kama vyanzo muhimu vya maendeleo. Tumetafakari ruzuku na serikali na vipi itanufaisha dini zote. Vile vile tumetafakari maisha yetu kama Waislamu na kama Watanzania pia. Ujumbe wa Idi: moja, tunakumbusha umuhimu wa huruma na kujitakasa na maovu kama tulivyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, tunawakumbusha na kuwasisitiza umuhimu wa kushiriki ipasavyo katika siasa, ikiwa ni pamoja na kujiandikisha katika daftari la wapiga kura la kudumu na kugombea nafasi za uongozi. Pia tunawakumbusha umuhimu wa masuala ya kijamii kama vile kuanzisha mikoba kwa ajili ya ada, usalama wetu na taifa letu kwa ujumla. Tumetafakari umoja na wakfu zetu kama vyanzo muhimu vya maendeleo. Tumetafakari ruzuku na serikali na vipi itanufaisha dini zote. Vile vile tumetafakari maisha yetu kama Waislamu na kama Watanzania pia. Ujumbe wa Idi: moja, tunakumbusha umuhimu wa huruma na kujitakasa na maovu kama tulivyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, tunawakumbusha na kuwasisitiza umuhimu wa kushiriki ipasavyo katika siasa, ikiwa ni pamoja na kujiandikisha katika daftari la wapiga kura la kudumu na kugombea nafasi za uongozi. Pia tunawakumbusha umuhimu wa masuala ya kijamii kama vile kuanzisha mikoba kwa ajili ya ada za masomo
kuimarisha programu za kuwasomesha wenye ulemavu, kuwasaidia wagonjwa na wafungwa magerezani. Hivi karibuni moja ya mashindano ya Qur'ani tukufu yalipata mwitikio mkubwa wa wafadhili matajiri wa Kiislamu. Miongoni mwa matajiri hao ni Said Salim Bakhresa, Azam Superdol, Lake Group, GB, Dafresh, Osam Group, Has Petrol, Oman Insurance, Africare na Fast Ferry Bureau na wengine. Tunapongeza matajiri wetu kwa ufadhili huo. Pamoja na hilo, tunawakumbusha umuhimu wa kuungana tena kama hivyo na kutumia utajiri wao kuanzisha taasisi muhimu kama vile hospitali za rufaa, vyuo vya ufundi, vyuo vya afya na mfano hayo na mengine kama hayo ndiyo hitajio kubwa la umma wa Kiislamu kwa sasa. 2. Katika swala la uhuru wa kiimani, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili inatambua uhuru huo na kuulinda. Kwa kuheshimu uhuru huo na katiba nchi, serikali ilipaswa kutamka kwamba BAKWATA ina katiba yake na wanachama wake, na hao ndio wenye kuhusika na uongozi na dhamana ya BAKWATA. Kwa kuheshimu katiba, tunaikumbusha serikali iache kuwalazimisha Waislamu wote kuwa chini ya BAKWATA. Kufanya hivyo ni kuvunja katiba ya nchi na kuwapora watu haki zao za msingi zinazolindwa na katiba. Namba 3. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa wito kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lizifute sheria zote kandamizi zilizomo katika mfumo wa sheria wa Tanzania. Miongoni mwa hizo ni zile zilizotajwa na Tume ya Jaji Nalali mwaka 1991. Namba 4, katika swala la ruzuku, tunaishauri serikali kama ilivyokaa meza moja na ndugu zetu wa Kristo Februari 21, 1992 na hatimaye pakapatikana mkataba, basi tunawashauri pia wawakaribishe Waislamu ili wapate kikao kama hicho. 5, kauli ya Chadema no reform no election na ile ya ACT Wazalendo ya kupinga uchaguzi wa siku 2 Zanzibar zinaakisi malalamiko ya uchaguzi mbovu kama ule wa serikali ya mtaa mwaka 2019, uchaguzi mkuu wa 2020 na uchaguzi wa serikali ya mtaa 2024. Ukiacha mbali vyama hivyo, viongozi wa serikali, wanasheria na viongozi wa dini kwa nyakati tofauti wamekiri kwamba chaguzi hizo zilikuwa na kasoro kubwa mno, na wengi wao wamesema ni sawa na kwamba palikuwa hapana uchaguzi. Kwa kuwa mfumo uliotumika unapoka haki za wananchi za kidemokrasia, haki ya kuishi na kuhatarisha usalama wa taifa kwa ujumla, tunatoa wito kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuitisha wadau, wawakilishi wa umma kujadili utekelezwaji wa makubaliano ya msingi ya mfumo wa uendeshaji wa uchaguzi yaliyofikiwa kabla ya kufanyika uchaguzi wa Oktoba 25. Huu ni waraka wa Idi ambao umetolewa na Shura ya Maimamu na utapatikana katika mitandao yote. Ndugu zangu, kubwa zaidi ni haya tuliyozungumza hapa ya kuwapongeza Waislamu na kuwataka baada ya mfungo wa Ramadhani basi waishi katika yale ambayo walijifundisha, na mengi yamezungumzwa ndani yake. Kuna mambo ya utu, binadamu, kujali na kadhalika. KM Online TV.